Yes, naitwa mtumishi wa Mungu Nabii GK Nyota 7. Niko Dar es Salaam, Tabata, Kimanga. Na mambo kadha wa kadha ambayo natamani kuweza kuzungumza na kuweza kuongea kwa sababu ya kile ambacho Roho Mtakatifu amenieleza niweze kuongea na watu, hususani kuweza kuongea na watumishi wa Mungu mbalimbali. Biblia inasema ya kwamba chagueni hivi leo mtakavyomtumikia. Mungu ametoa nafasi ya kuchagua. Mungu ametoa nafasi ya kuchagua ni nani ambaye wewe unataka kumtumikia. Ikawa namaanisha kwamba watu wengi kipindi tulichopo wamejimirikisha Mungu, baadhi ya dini, baadhi ya nyokovu, baadhi ya madhehebu, baadhi ya makanisa, baadhi ya watumishi, baadhi ya watu wamekuwa wakijimirikisha Mungu. Nasikia watu wanasema, watu wa kanisa fulani, kanisa lile halina Mungu, kanisa hili lina Mungu, kanisa lile ni la mashetani, mtumishi yule ni wa mashetani. Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wamesahau. Ni ukweli tumeitwa na Mungu, lakini hata wewe unayewanyooshea watu vidole kusema wale ni wakuzimu, lakini pia hata wewe hatuna uhakika na wewe kwamba ni Mungu yupi unayemtumikia. Hiyo lazima uelewe. Yaani kumtumikia Mungu ni siri ya mtu. Elewa vizuri. Hata wewe mwenyewe hatuna uhakika ni Mungu yupi unamtumikia, kwa sababu ishara ya wewe unamtumikia Mungu wa kweli ama Mungu bahari haipo katika matendo wala katika maneno, bali ipo katika siri ya mtu na moyo. Haipo katika matendo wala maneno, bali ni siri ya mtu na moyo. Watu wengi sana wamejipa umuhimu kwamba mimi ndio hivi, mimi ndio madhabahu hii ndio ina Mungu, hawa ndio wana Mungu. Lakini wale hawana Mungu, wale wanatumia mashetani, wale wanatumia waganga, wale ni Freemason, wale. Na sisi nani anayetuthibitishia wewe unayesema wale si wazuri? Tunathibitishiwa na nini kwamba wewe ni mzuri? Ukweli wa nini mtu anatumia ni Mungu tu. Ndio maana Mungu ametoa nafasi ya kila mtu achague anaamini nini. Mungu ametoa nafasi. Mungu angekuwa hajatoa nafasi, wapo watumishi ambao wanaitwa kweli ni watumishi wa Mungu, lakini sio watumishi wa Mungu, wanatumia nguvu za mashetani. Mungu asingetoa nafasi, angekuwa ameshawapiga zamani. Ila Bible inasema anawapalia makaa kichwani, anawaacha waendelee katika ukengeufu wao, ila anawapalia makaa kichwani. Kama Mungu amewaacha awapalie makaa kichwani, who are you? Wewe ni nani? Wewe ni nani unataka kumsaidia Mungu kazi? Yeye mwenyewe anawaona hawa watu wanahitaji jina langu, lakini sio. Biblia inasema si wote waniitao Bwana Bwana. Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe anaona kabisa hawa wanaliita jina langu, wanatumia jina langu, lakini si wa kwangu.
na amewaacha hapo. Wewe unaenda kupambana nao, kanisa lifungwe, sijui yani hayo mambo umeyatoa wapi? Yesu mwenyewe amewaacha, Mungu mwenyewe amewaacha. Hivi Mungu amekuomba umsaidie hiyo kazi? Mungu kazi aliyokuomba ufanye ni moja tu, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi. Nenda, kama unamwona yuko sawa, mfanye kuwa mwanafunzi, aiamini injili yako. Hizi vita ni kwa sababu ya kukosa utulivu wa rohoni. Mtu akikosa utulivu wa rohoni, anaweza akazani anatumiwa na Mungu, kumbe ni mapepo. Mtu akikosa utulivu wa rohoni, anaweza akazani ni Mungu anasema naye, kumbe ni mapepo. Watu wengi wanasimama wanakashifu watumishi wa Mungu. Kuna watu wengine nimeona wanakashifu wazee wa zamani ambao wametangulia katika njia. Anakashifu Mwakasege, anakashifu anamkashifu huyu Magembe, anakashifu kila mtu kwake ni, yani kila mhubiri kwake yeye ni mbaya. Kila mtu kuna baadhi ya dini, kila mhubiri ambaye hatoki kwenye dini yao ni mbaya. Yani mbingu ni ya dini yenu tu, mbingu ni ya kanisa lenu tu, mbingu ni ya askofu wenu tu, mbingu ni ya nabii wenu tu, lakini hao wengine mbingu hawaendi. My friend, who is told you? Nani amekwambia hayo? Nani amekufundisha hayo? Nani amekufundisha? Musa aliulizwa, nani amekufanya wewe kuwa muamuzi wetu? Nani amekupa hiyo kazi, my friend? Nani amekupa hiyo kazi? Mmefanya mbingu ionekane kuingia ni yani, jameni, Mungu yupo na Mungu anasikia hiyo. Wewe ndio unataka Mungu afanye. Yeye Mungu yuko very simple. Nakwambia ukweli, Mungu yuko very simple, protocol zake ni very simple, ila wanadamu sisi ndio tunafanya Mungu aonekane yuko very complicated. Mungu uko very simple, Yesu uko very simple. Yoyote anataka kunifuata mimi, kwanza ajikane, autwike msalaba wake. Very simple. Ila watu wengi ndio wanafanya sasa ionekane kwamba wokovu, Ukristo ni, my God, ni shida, ni tafarani. Nani amekuambia hayo mambo? Nani amekupa hiyo kazi? Nani amekupangia hivyo? Nataka niwaambie hivi, Mungu yuko pale juu mbinguni. Hizo complicated yuko nayo juu ya Mungu, hayupo hivyo, hayupo hivyo. Na wapenda wale wanipendao. Yuko very simple. Mungu amejifafanua kwa watu. Mungu amejieleza, yani yeye anataka watu gani. So mtu ajipime katika na wapenda wale wanipendao. Je, unampenda Mungu? Lakini haya mambo ya kuinuka wewe kuanza kutuambia kanisa hilo lina Mungu, yule mtumishi na Mungu, wewe nani? Wewe nani aliyekupa hiyo nafasi? Nani aliyekutuma wewe muamuzi wetu? Nani amekupa hiyo kazi? Nani amekupa kazi ya huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu sio mtumishi wa Mungu? Nani amekupatia hiyo kazi? Hicho kipimo cha kupimia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni kweli aliitwa na Mungu, hicho kipimo amekupa nani na umekitoa wapi? Hicho kipimo, maana kipimo si matendo. My God, kipimo si matendo. Watu hao wananiheshimu kwa midomo tu, ndio Bible inavyosema, ndio Biblia inavyosema, watu hao wananiheshimu kwa midomo. Kwa hiyo kuna watu katika midomo, katika vinywa wamekuwa na kuteka. Kuna watu katika vinywa wanakuteka, maana maneno yao, lakini hatujui wanaposhuka pale inakuwaje. Unampigia kifua askofu wako ambaye hujui akishuka pale madhabahu inakuwaje. Namjua, unajua kesho jana alikuwa wapi? Unajua jana alikuwa wapi? Kwa sababu unamuona pale akisimama anakufundisha wokovu.
Kwa sababu huyu yeye anakwambia, huyu anakufundisha mafuta, unamuona ni fala. Huyu anakwambia tumia mafuta hii, huyu sasa ni mganga. Lakini yule anakufundisha utakatifu. Biblia inasema watu hao wananiheshimu kwa midomo. Midomo inaonyesha wana Mungu. Lakini nyuma ni kashirikina. Huyo askofu wako huyo, hivi mbele unamwona hivi anasimama, nyuma ana wake 7. Huyo unayemwona hapo, huyo nakwambia. Lakini vile unavyopiga kivua, vile unavyosimama kusema wengine, unakuaga naye wewe, unajua anaendaga wapi, unajua anafanyaga nini. Unachotakiwa kujua ni kwamba kwa sababu wanakuelewesha katika matendo mema, imani yako, ukiamini wapi nenda, sijui nini nenda, sijui Mungu ametoa uamuzi. Wewe ukiamini waganga nenda, wewe ukiamini nini nenda, wewe ukiamini sijui mtumishi wa Mungu, wafuate watumishi wa Mungu wakuombe imani yako. Mwisho wa siku sasa Mungu ndio atakuja kujaji. Wewe ulienda kwa waganga, na mimi nilishakataza, nilisema msimwabudu Mungu mwingine ila mimi, nyinyi mkaabudu waganga wa kienyeji, basi nenda huko. Lakini mtu asije akwambie mtumishi yule ni wa shetani, yani yeye tu ndio si wa shetani. Kuna mtu mmoja namuonaga kwa mtandao, yeye tu ndio si wa shetani. Mtu yoyote atakayeinuka ni wa shetani. Nani anayetuthibitishia kwamba wewe sio wa shetani, wewe ni wa Mungu? Nani anayetupa uthibitisho? Nani anayetuthibitishia wewe ni wa Mungu? Nani anayetuthibitishia wewe umetumwa na Mungu? Hatuko na wewe ukiwa uchochoroni, hatuko na wewe. Mtu unaweza ukalala naye, ukaamka naye, ukaishi naye nyumbani, lakini uwezi ukajua. Kuna dakika moja tu anatokaga, uwezi jua. My friend, maisha ni siri ya mtu. Maisha ni siri ya mtu. Vile anavyoishi, vile anafanya ni siri ya mtu. Mtu hawezi akakwambia kila kitu. So wacha hii mambo, wacha hizi takataka zako, wacha hizi nonsense ambazo unazifanya za kuanza kuona kwamba hawa wengine hawana Mungu ila tu huyu wangu. No. Unamwamini huyo mchungaji, huyo mtumishi, huyo nabii, just cool. Usinyoshe vidole wengine kwamba ni wabaya. Mungu yeye ndiye atakaye kuja kutuambia huyu alikuwa wangu, huyu. Kuna watu mnawaona ni wa shetani, ila kuna siku Mungu atakuja atawaambia huyu ni wa kwangu. Mtabaki midomo wazi.